wabarakatuh ala wa salamlikrbkh tukiwa kwenye siku ya kumi nanne kwenye kikao cha kumi nanne cha maelezo ya mwezi mtukufu wa ramadhani tukiwa katika mwezi wa rehma na allah jalla jalalu huwa rahma dhu rahmatin wasia nataka taka kuwapa tu maonyesho ya rehma za mwenyezimgu subhanahu wataala katika madhhar ya rehma za Mungu fi fardhiati siami ايضا katika ufaradhi wa saumu ili ilituone mafungamano la hili mtu kufunga na kupata kwake rehma za Mungu wapi mungu amekuhurumia kwenye hili la saumu annahu subhanahu ni kwamba yeye mwenyezimngu aliyetakasika ahala licibadihi leilat siyam amewahalalishia waja wake usiku wa saumu makana muharaman alayhim ambao yalikuwa ni haramu kwao wakta siyami wa wakati saumu min wash-sharabi wal kutokamana na mchukula na kunywa na kuundama kwa maana kumwingilia mwanamke rahmatan bihim mwenyezimgu kawahalalishia hilo sasa kuwe ni halali kwao kwa rehma kuwahurumia kuwapa rehma wa rafan lilmashaqati anhum pia kuwaondoshea uzito na kuondoshia tabu na mashaka faqala subhanahu akasema Mungu aliyetakasika sikiliza al baqara asemaje mwenyezimngu أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا hatta ytabayana lakum alkhait alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr thumma atimu lsiyama ila llail mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu wao ni kama nguo kwenu na nyinyi ni kama nguo kwao mwenyezimngu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu kwa hivyo amewakubalia toba yenu na amewasamehe basi sasa changanyikeni na wao takeni mwenyezi mungu pale alipowafaradhishia mwenyezimungu na kuleni na kunyweni mpaka ibainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku kusudio kisha timizeni saumu mpaka usiku angalia hapa mwenyezi mungu katuhalalishia aliyotukataza mwanzo kisha fungeni mutimize saumu mpaka usiku na usiku kwetu kiislamu huingia kwa kutwa kwa jua kwa hivyo ikibainika na kuhakikisha kutwa kwa jua basi alofunga huwaalazimika kufungua isiwe mtu kuona ya kwamba utimifu wa saumu mpaka ende mpaka moja a nusu mpaka saa mbili huu usiku basi ikiwa utatukua hivyo ya kwamba mpaka saa moja mpaka saa mbili pia usiku unaendelea alokwambia kwamba kwa sasa utimifu mpaka taimu hiyo hapa tunavofahamu ni kuwa jua likihakikika kutwa basi mwenye kufunga alazimika kufungua Mungu subhanahu wa taala haya yote ametuhalalishia kwa kutuhurumia na kwa kutupa rehma kwa kuwa tuko kwenye shahru rahma wahuwa sahibu rahmati wasi'a wa min madhahiri rahmati fi fardhiyati siyam na tika madhahar maonyesho ya rahma katika ufaradhi wa saumu anna llaha subhanahu wataala ni kwa kuwa mwenyezimngu aliyechakasika aliye lam yafridhu mubasharatan hakuifaradhisha hii saumu moja kwa moja ala ibadihi ma harasa aala tadarruj fi fardhiyatihi alifanya bidii pupa katika kuifaradhisha istidrajian hatua kwa hatua muracatan litabicati linsan kwa sababu wa kuchunga tabia mwanadamu ukimshambulia ukim tu kwa yote mara moja mwanadamu ni mwepesi wa kushindwa na mambo wa rafan lilmashaqati anhu na kwa kuondosha dhiki na tabu kwake haithu kana lmuslim fi bidayati al'amr kwa namna ambavyo alikuwa mwislamu kwenye mwanzo wa mambo muhayaran beina lsiyami au litam amecheguzwa kati ya kufunga ama kulisha وموجب وكومن ناني سورة البقرة وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون. نوال وسيويزا وتوفديا وكم لشمسكين. نت انا اتى wa radhi ya nafsi yake basi ni bora kwake na huku kufunga ni bora kwenu ikiwa mnajua haya basi sasa fuateni ikiwa mumelijua hili lililo bora basi lifuateni lakini angalia mwenyezimngu subhanahu wataala kwa hikma zake za juu na kwa fadhila zake na rehma zake kwa waja wake la saumu pia alienda nao kiistidraji natazama pia hata katika mambo mengine ambayo Mungu subhanahu wa taala amemtaka mwanadamu ajizuie nayo ama ayaache hakunshambulia nao moja kwa moja na mfano mwema sahali wenye kujulikana na wengi angalia Mungu jinsi alivyowafuata wanadamu kwa hekima la kuwaharamishia pombe haki kama mara nne na akaziteremsha aya hizo lakini kwa mbali akawa huwagusia kutofaa wao kulitumia hili pombe lakini hakwenda nao moja kwa moja mpaka kulipostakiri taaluma na watu kufahamu alipoiterimsha aya ya mkato wa moja kwa moja kwamba kuwa pombe ni haramu basi valokuwa kwenye mitungi waliimwaga hapo hapo kwa sababu tayari vashakinai kwenye uwelewa wa kufahamishwa uharamu wa pombe mwenyezimungu subhanahu wa taala ni mwenye hikma za juu na mwenyezi mungu subhanahu wataala ni rahimu kwa waja wake na kwenye rehma zake ni huu mwezi kuwa ni mwezi wa rehma nyingi na mwenyezi mungu subhanahu wa taala kutuhurumia kwenye mengi yanaohusiana na saumu na kutuhurumia mwenyezi mungu subhanahu wa taala kwenye mambo ambayo mwenyewe aona kwetu ni udhaifu lao tutapambanaa aoke hivyo haya ni katika jumla ya madhahir ya rehma za Mungu katika hili la ufaradhi saumu shahru rahma tena mwezi mzima rehma tupu tujikurubisheni kwa Mungu subhanahu Ta'ala ili tuzizikose rehma zake wa barakatuh